You will call is darkness. Ni kijana ambaye aliibia Mungu, akakon kanisa, akatoka na sadaka, akaenda. Wa pili bahati, akakon kanisa, akaotoka na pesa ya Wakristo, akaenda. Wa tatu currently mwizi number one Kenya, mkimuona mwambie ni mwizi, anaitwa Mr. Seed. Mr. Seed alituita event yake, launch, tukaenda tukachanga. Hatukujua tunachanga pesa ya kuenda kutoa wimbo wa kidunia, unasema it was chana ndio moto wa baridi, ndio joto ya baridi. Joto ya baridi ni ukunywa maji moto, joto ya baridi ni utafute makaa uweke kwa jiko.